video mbalimbali, picha mbalimbali zikionyesha namna mtoto huo anavyoteketea, lakini pia viumbe vilivyomo ule vinavyohangaika. Lakini hashtag nyingine Kigali na hashtag Skol Bia ni hashtag ambayo imeandikwa sana huko Rwanda. Kampuni ya bia ya Skol ya nchini humo imelazimika kuomba radhi kufuatia ukosoaji uliotolewa kutokana na kibonzo ambacho kimewekwa kwenye kinachoelezea usanii wa kijinsia unaodhalilisha wanawake. Naona muda hauturuhusu labda tutaendelea. Baadhi ya watu nimeona hiyo, baadhi ya watu wamesema watasifia bia hiyo kwa sababu ya hivyo ya huo udhalilishaji ulioonyeshwa. Labda tutaongea zaidi sasa yaliyotufikia kutoka kwa wasikilizaji wetu, kwa mashabiki wetu katika mtandao. Nikianza na Facebook ambako Charles Magesa Katijizu waliweka Tanzania anasema kila la heri waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson katika ajenda yako ya kukutana na kansela kwa mazungumzo kuhusu Brexit.